Yes, karibu tena ndani ya media yetu, muda wetu wa saa 12 na dakika 20 ndani ya media Bukavu TV, na kama unaendelea kunisikia kutokea eneo tofauti, endelea kuambia, endelea kufanya subscribe, like, comment ili kipindi chetu kikufikie mara kwa moja, na endelea kushukuru zaidi. Leo tuko tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, tunakuja kuwapasha habari zetu ya jioni, na katika eneo popote yupo kiniona katika munara huyu, unaelewa nimekuja kuwapasha habari kuhusu nini, na kuelewa tayari imekuja kufungua kurasa zangu eneo gani ama sehemu popote kunaenda kuwa ama upande wa vita. Na katika mada yetu ya leo, muda wetu wa saa 12 na dakika 20 kuwapasha habari letu ndani ya media Bukavu TV. Endelea kujiabone na partage kila sehemu popote, na kama ni shabiki wangu endelea kutuma ujumbe wako ndani ya Bukavu TV, muda wetu wa saa 12. Na nashukuru sana mashabiki zangu kwa kuendelea kunipongeza zaidi na kuendelea kufanya subscribe kila eneo popote, mashabiki zangu katika nchi kigeni na ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mumeshinda vipi? Na kwa kweli tumewatakia kwa kweli muda wetu kuwa pamoja na sisi ndani ya media huyu, muda wa saa 12 na dakika 20, na kuja kuwaletea sasa ama kufungua kurasa zangu moja kwa moja. Inahitajika uwe makini na unisikilize, kwa kunisikiliza kabisa na akili mshimamo, kwa sababu nimewaletea habari kwa sasa ya uhakika, vuta kuvuta, muda wetu wa saa 12. Kabla nikuja kuwapeleka na nitawapeleka katika eneo ya Uvira ndani ya huko teritware ya Mwenga, huko naangalia katika plateau ya Fizi na kuelekea Minembwe na sehemu zingine zinaitwa Mikenge. Mnajua tayari huko tangu tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 kulionekana upambanaji wa vita katika eneo ya Mikenge. Mliona kwenye mtandao tayari Mikenge, hospitali ya Mikenge ilikuwa imesha kushikwa na wanajeshi wa FARDC katika eneo ya Mikenge, lakini tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2026 tayari Mikenge tena ilirudia kwa mikono ya waasi M23 na wanajeshi wa Twirwaneho na Ngumino. Na kwa sasa wanajeshi wa FARDC na wazalendo waliondoka katika eneo hili wakaenda katika eneo tofauti ya eneo ya hapo Mikenge, lakini kuna taarifa watu wengi hawakuwa wanajua, na taarifa ilikuwa imefichwa, lakini kwa sasa ilibidi nifanye uchunguzi nijue ukweli. Kumbuka kwenye uwanja wa mapambano, kila mara nawaambia, kwenye uwanja wa mapambano upande wa wanajeshi na upande wa waasi ulibidi kuwe wale fariki. Ukiangalia tayari tuliona kama tayari wanajeshi wa upande ya waasi ulishikwa waasi karibu wangapi, viongozi wa waasi, na hatujaona wale waliokufa, na katika upande wa serikali hatujaona. Lakini kwa sasa mapambano ilikuwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilipoteza komando moja, ama tuseme alikuwa anasimamia kikosi hichi kwenye uwanja mapambano, anaitwa Joseph Nganzo Kolingwa. Joseph Nganzo Kolingwa, unamuelewa sana, ni koloneli, alitumika katika eneo ya Butembo mwaka 2012 na akafanya eneo ya Kalemi, akafanya eneo ya Kichanga, sehemu nyingi zaidi, na aliyeteuliwa kama komando anapigania nchi na kuangalia haki za binadamu, kutetea wa raia kila eneo popote. Hii ni taarifa kutokea ndani ya media ya Bukavu, kutokea eneo tayari ya hapo Uvira. Kwa sasa hili ni taarifa watu walikuwa wameshindwa kuzungumza ama walikuwa wamekosa habari, lakini ilibidi niwaoneshe tayari ukweli. Tayari Jamhuri ya Demokrasia ilipoteza kiongozi wetu. Tuliona kwenye mtandao wa M23 walisema tayari kama wao wamemaliza koloneli Joseph Nganzo Koligwa. Tayari huyu alikufa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Katika taarifa tuko nayo, wanajeshi wa wazalendo wengi walikuwa walipoteza kiongozi kwenye uwanja wa mapambano katika eneo inaitwa Kageregere. Kulikuwa mapambano nyingi moto hapo hiyo tarehe 1.
ili wafike katika eneo ya Mikenge. Yaani Kageregere kulikuwa vita kubwa zaidi tarehe moja, mpaka ili wakuje kuchukua eneo ya Mikenge walikuwa wamepoteza viongozi wawili. Mikenge kulipotea kiongozi mwingine kamanda, na kwa jina hatujamwelewa, lakini kulipotea kamanda mwingine hapo Mikenge. Eneo ya Kageregere ndio kwenye kiongozi huyu Josefu Nganzo Kolikwa alipotelea hapo, ndio alikufia mara moja, na kuja kuwapeleka katika uwanja mapambano tena mahali ya hapo sehemu ya Masisi na Fizi na Kisangani na eneo zingine. Kwa sasa eneo ya kijiji ya Buhimba tayari mnakumbuka huko ni katika eneo ya hapo Walikale. Tayari uwanja mapambano imeanza tangu muda wa saa 7 kamili ya leo. Vita ilikuwa mingi zaidi, hatua wanajeshi wa M23 na wanajeshi wa FARDC na wazalendo na wanajeshi wanaendelea kupambana hivyo, na wakachuka kabisa. Vita ikaendelea katika eneo ya Walikale, eneo ya Masisi, na kwa sasa mapambano ya vita ilifika sasa katika eneo inaitwa Shasha. Hii mapambano ya vita imefika tena kwenye Shasha. Mnakumbuka Shasha kulikuwa mapambano tangu tarehe moja, lakini tena mapambano imezuka katika eneo ya Shasha muda wa saa 12, na kuja kuwaletea mapambano tena inaingia katika eneo ya inaitwa Ngenge. Ngenge mnakumbuka niliwaambia ni huko ni sehemu za North Kivu, nako kumeendelea kupatikana mlio wa masasi. Hatua wanajeshi wa FARDC na wazalendo wameendelea kupambana katika eneo ya Ngenge, na katika eneo inaitwa Kangati nako kumepatikana mlio wa masasi muda wa saa 7:49, lakini huo mlio wa masasi haijachukua muda mrefu zaidi. Na katika eneo lingine inaitwa Alenge nako kumepatikana mlio wa masasi ya wanajeshi wa FARDC na wazalendo na wanajeshi wa M23 wanaendelea kushambuliana tu muda kwa muda, lakini haijakuwa mzito zaidi. Na katika eneo tayari ya uwanja wa mapambano jinsi mambo inaendelea kupitikana katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Katika eneo tumepata taarifa lingine katika sehemu ya hapo muji ama tuseme territoire ya Uvira ukielekea katika milima ya Minembwe, kumeendelea kupatikana mashambulizi leo mchana wa leo katika eneo inaitwa tayari eneo inaitwa Bilalombili na Bidegu. Kumelia masasi nyingi zaidi ya kutosha. Hatua wanajeshi wa M23 wameendelea kupambana na wanajeshi wa wazalendo katika hino ili waone kama watarejesha eneo ya Bidegu na sehemu ya Bilalombili. Na kwa sasa eneo lingine kunaendelea kuwa mapambano. Kwa sasa tumeona taarifa lingine ni eneo inaitwa Kisiriti. Hapa katika Kisirita kumepitikana vuta kuvuta, wazalendo wamejihamia kwa wingi zaidi kwa kwenda kuingia katika eneo ya hapo Kakenge. Kwa sasa mikono ya waasi M23 wamesha kuzingatia sasa mchana wa leo, wamezingatia eneo mbili katika eneo ya uko Uvira au Plateau. Hii ni media Bukavu TV, endelea kunisikiliza mara kwa moja nikija kuwapasha habari, tayari ujue niko sehemu gani, ama niendelea kuwapasha habari kutokea ndani ya media Bukavu TV. Na kwa sasa ngoja nitapapeleka katika eneo ya Shabunda. Taarifa tuko nalo kwa sasa Shabunda, mapigano imeendelea kuwa nyingi zaidi katika eneo ya Shabunda. Hatua wanajeshi wa wazalendo kutokea eneo ya Kasese na wanajeshi wa wazalendo kutokea eneo inaitwa Kilindi na eneo inaitwa Shambombo tayari wamepatana katika eneo ya Ulindi, wamepigana mvuta kuvuta tangu muda wa saa 11 wa asubuhi mpaka kwa sasa. Wakaaji kutokea Kasese, kutokea Kiliba, kutokea Kansoso, kutokea eneo inaitwa Metaka, huko wote wamekimbilia katika eneo inaitwa Nyambebe. Hii ni taarifa inaendelea kupatikana katika media ya Bukavu TV. Na wakimbizi tukirudi katika eneo tena ya North Kivu, wakimbizi wote walikuwa wametokea katika eneo ya Mshaka Shasha, wote wakimbizi wote walikuwa wanatoka eneo ya Shaka na Bwito na Bwimba, wote wa sasa walikuwa wamekimbilia eneo ya Ngenge na Katangi na Alenge, na hapa
wote wa sasa walikuwa wamekimbilia huko. Nakumbuka waasi M23 wameendelea kupigania eneo hili, wakimbizi hawa kwa sasa wamekimbilia katika mistuni, na kwa sasa ili vita la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeendelea kupoteza watu wengi zaidi, na ukiendelea kuangalia hospitali ama katika eneo ya hospitali zaidi mtapata wagonjwa wengi zaidi Tatizo ni nini? Ni masasi zimeendelea kuwapata ama maikra ama mabombe tofauti katika uwanja wa mapambano. Hii ni Media Bukavu TV, ukiwa pamoja na mimi ndani ya media, naendelea kuwapasha habari yetu muda wa jioni ya saa 12. Mimi ukiendelea pamoja na mimi utaendelea kupata habari ya uhakika. Na katika eneo ya hapa Kisangani sasa, taarifa tuko nalo tayari, kumeonekana wazee wawili walikuwa wakitembea katika eneo, lakini wakanyanyaswa na watu wasiojulikana eneo ya Kisangani. Na kwa sasa mahali inaitwa Kalemi, habari tuko nayo Kalemi, kumeonekana wakina dada watatu walikuwa wakienda katika sokoni linaloitwa walishikwa katika eneo linaitwa Kanyata. Wale wanaoelewa katika hapo Kisangani hapo Kalemi watatuambia katika comments eneo inaitwa Kaleng hapo ni sehemu gani. Wameshikwa mateka na wakipeleka katika msituni inavyoitwa Bingara, wanaelewa msituni inaitwa Bingara katika wanajua eneo ya hapo Kalemi. Watatuwekea comment yao, tuambie tayari huko ni sehemu gani. Hii ni taarifa kutokea ndani ya media, ukiwa pamoja na mimi utaenda kunisikiliza mara kwa moja. Hii ni habari kutoka ujumbe tofauti. Na katika katika eneo ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tuseme Patrick Muyaya ametangaza kuhusu wanajeshi wa Rwanda ama general waine walipewa sanction ama kwa sababu ya kurejesha mandege ya kivita kuelekea katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuendelea kusapoti wanajeshi wa M23, itasababisha nchi ya Jamhuri ya Rwanda kwa siku mchache. Kuna maneno alizungumza hapo kusema tayari, kwa sababu hii malipizi ama sanction walipea wakubwa ama viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Rwanda RDF, watasababisha kurejesha wanajeshi wao wako katika jeshi ya waasi ili vita ya Kongo imkuje kubadilika. Bado hili ni taarifa kutokea ndani ya Media Bukavu, kutokea Patrick Muyaya amezungumza mara kwa mara ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni taarifa, endelea kuwapasha ukiwa pamoja na mimi, endelea kufanya subscribe, like, comment ili kipindi chetu kikufikia mara kwa moja, uwe tayari kunisikiliza kwa muda kama huyu wetu wa saa 12 wa muda wetu wa magharibi, kuwapasha habari zetu ndani ya media. Nikiwa katika munara huyu, unajua tayari nimekuletea habari gani. Hii ukiwa pamoja na mimi, endelea kuweka komenti lako, na mashabiki zangu nawapenda zaidi na wafurahia zaidi, muendelea kupartage kila sehemu popote. Na kama unavyonisikiliza kutokea ndani ya Media Bukavu TV, ni Nelson reporter kutokea eneo ya hapa Walikale. Mchana mwema, usiku mwema, kwa sababu naambia watu mchana mwema ni wale wameshinda vizuri, na watu wa Amerika nawaambia mchana mwema kwa sababu wao wanakuja kufika mchana sasa. Kwao nielekea mchana, watu Afrika na watakia jioni njema, tuje kupatana muda wetu wa saa 1 tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2026 ndani ya Media Bukavu. Endelea kuwapasha habari, endelea kuwa katika eneo popote ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na unitumie ujumbe umetoka sehemu gani, usije kwa kunitusi hapa. Na kushauri kuwa makini zaidi kwa kutusi watu katika online, hawajui, na inakuhimu zaidi endelea kutuma ujumbe kusaidia watu wengi, kwa sababu watu wakiona comment ni wengi zaidi. Asante sana, Mungu aendelee kuwabariki nyinyi wote mko kwenye uwanja wa mapambano, na ninawatakia usiku mwema kabisa kamili.